1 2 Majesty, check 1 2. Hallelujah, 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 hallelujah. Basi wakati wa mti huu na ambao ni mji na ambao unatambulika sana kwa majina anajulikana kama Evangelist Peter, na nimeweza kutoka mji wa Githurai 45, na nimeweza kutumwa na Mungu katika mji huo, na ili nikaweza kunena nani, nikaweza kunena na wazee, nikanena na wamama, nikanena na vijana, nikanena hata na watoto. Kwa hivyo popote na ambapo ulipo, niko mahali hapa na ili nikaweze kukueleza jinsi Mungu anavyotaka na maisha yetu. Niko mahali hapa nikaweza kukupesha ama kukupesha habari zake Mungu. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, popote na ambapo unasikia sauti hii, wewe kwanza ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, na kwamba ninakukaribisha na ninakaribisha sana masikio yako mahali popote na ambapo unanisikia. Nakaribisha moyo wako ukaweze kuwa pamoja nami na ukaweze kusikia yale ambayo Mungu anataka kunena, na najua ya kwamba utaweza hata na kubarikiwa. Kwa hivyo nitaweza kuomba na ili nikaweza kuingia katika ujumbe wake Mungu adhuhuri ya siku ya leo. Kwa hivyo wewe na ambaye uko pamoja nami, amini na tuweze kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, niko mbele zako nikikutukuza, nikikuheshimu, nikikuinua kwa yale yote Baba umenitendea. Asante kwa safari nzuri nami umeweza kutupa Baba, ili Jehova tuweze kufika katika mji huu, tuweze kunena na watu wako. Mfalme wa amani, utukuzwe, uheshimiwe, hata uinuliwe milele katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya kila mmoja na ambaye mfalme wa amani anasikia sauti hii popote na ambapo alipo. Jehova, katika jina la Yesu, ninaomba ukaweze kunenea watu wako adhuhuri ya siku ya leo. Na sasa Jehova, wacha uwepo wako ukaweze kuwa mahali hapa, wacha nguvu zako zikaweze kushuka katika mji huu, na kila nguvu zingine za ufalme wa kisa zikaweze kukosesha nguvu katika jina la Yesu. Ninaomba mfalme mwaminifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, naomba uwepo wako Baba, na ukaweze kushuka mahali hapa. Tamaraki Jehova, tamaraki Mungu mwenye nguvu, tamaraki wewe mwenye enzi, katika jina la Yesu. Ninaomba Jehova, nikiamini ya kwamba Roho wako atanena ujumbe wako kwa watu wao Jehova, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Wewe mkereja oharae negoda otoke wako mkereja kanawote mkereja nane otoka wako raimo itodo pera wa moki na uka wanoho. Na kwa hivyo mshairi naye akasema, mgeni tu mwenyeji akaweza kupona. Mimi ni mgeni katika mji huu, maana sijawahi kuja mji huu kuhubiri mara tena, na wakati nilikuja ni kupita tu nilipita. Lakini siku hiyo nafanyika kuwa mgeni katika mji huu, na ili nikaweze kuyanena yale na ambayo ni yake Mwenyezi Mungu, nasi najua ya kwamba tutabarikiwa. Napenda kunena ujumbe na ambao uko katika gari langu, katika Vipspring, na ambayo inanena na kuongea kuhusu hali ya kumwogopa Mungu, the fear of the Lord. Katika kitabu cha Ayubu, katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 28 mstari wake wa 28, Ayubu 28 mstari wake ni wa 28. Wewe na kioki mtegea sikio, utaweza kusikia kitu na ambayo labda haujawahi kusikia mara tena, na kwa hivyo itakuwa ni baraka kwako.
And unto man he said, Behold, the fear of the Lord, that is wisdom, and to depart from evil is understanding. Hebu sikia mtu wa Mungu. Neno lake Mungu linasema ya kwamba naye kwa mwanadamu akasema, tazama, kumwogopa Bwana hiyo ni hekima. Kumwogopa Bwana ni hekima. Wepira gai ushonao leo. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Ati wepira gai ushonao leo. Na anasema ya kwamba I to depart from evil na kuachana na uovu. Hiyo ni understanding. Hiyo ni kuelewa, hiyo ni ufahamu. Anasema na kuwapigana na maovu yote, ushone uamenyo. Ushone uamenyo. Atelele watu wakawa wapigana na maovu na maovu. Watu wakawa wapigana na maovu na maovu. Ushone uamenyo. Kwa hivyo neno linatueleza kuhusu mambo mawili mahali hapo. Neno la Mungu linaongea kuhusu hekima na kitu na ambayo inaitwa ufahamu. Na katika hekima inasema ya kwamba kumwogopa Mungu, hiyo ndio hekima. Kumwogopa Mungu, wewe mtu wa Mungu, wakati unasema ya kwamba unamwogopa Mungu, je, wafahamu ya kwamba uko na hekima? Kwa maana kwa yule ambaye anamwogopa Mungu, yule ambaye anapotea katika njia za kumwogopa Mungu, yule anahesabiwa mtu na ambaye yuko na hekima. Na hekima inaleta watu wa midomo na inaleta Bwana akiwa ole tuibue, ole tuibue, ole umana wana wapiraka, ole ole hawa nekele wapawa wapiraka. Mwana uliwe pia tekai, osu leta wa emuwe. Mwana we pia tekai, osu leta wa emuwe. Mwatumia we pia tekai, ata wa emuwe. Mwere. Kwa we pia tekai, osu ne waole. Wale tibuwe. Ole toko. Ole, nene kuwama. Wakati unasimama katika hali ambayo inampendeza Mungu, wakati unasimama katika hali ambayo inadhihirisha ya kwamba wewe unamwogopa Mungu, wewe ndiye ambaye unahesabika mtu na ambaye ako na hekima. Kwa hivyo hekima inatokana na wewe ambaye unamwogopa Mungu. Hekima haitokani na masomo. Hekima haitokani na mali. Hekima haitokani na biashara. Hekima inatokana na hali ya kumwogopa Mungu. Ate ule mzee anakaa katika njia na ambazo ni zake Mwenyezi Mungu, anatembea katika hali na ambayo ni ya kumwogopa Mungu, huyo ndiye ambaye anahesabika. Huyo ni mtu na ambaye tunaongea kuhusu, anaitwa Ayubu. Tunapoangalia tabia zake Ayubu, tunaona ya kwamba alikuwa mtu na ambaye alikuwa anamwogopa Mungu sana katika mienendo yake yote, katika njia zake zote, katika tabia zake zote. Ayubu alidhihirisha kumwogopa Mungu. Ayubu alidhihirisha kuwa yeye ni mtumishi na ambaye anamwogopa Mungu. Tabia zake zilidhihirisha, matendo yake yalionyesha kweli. Basi mtu anaitwa Ayubu kwa sababu ya kuweza kudhihirisha ya kwamba yeye anamwogopa Mungu, hakika Mungu akaweza kumrejesha, akaweza kumbariki maradufu, kwa sababu aliweza kutembea katika hali na ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Sasa na haya nimekuja na uchumbe kwako mtu wa Mungu, wewe na ambayo unanisikia mahali popote na ambapo ulipo, hakika baraka kuu ambayo mtu anaweza kukupokeza ni baraka ya kuwa na hekima. Tazama mtu anaitwa Suleimani. Suleimani anahesabika kuwa tajiri, ambaye alikuwa mtu na ambaye alikuwa na mali nyingi.
sasa kama kuna kitu ambayo Sulaimani alitamani, aliweza kutamani kuwa na hekima na hata na ufahamu. Wakati alipokea hekima akaweza kupokea ufahamu, Mungu akaweza kumbariki hata na mali ya dunia hii. Lakini mtu wa Mungu hakuna baraka zake Mungu unaweza pokea ukiwa wewe hautembei katika hali na ambayo ya kumwogopa Mungu. Ugara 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 ilahadi mashaka ipine kieha na ipine maidani ilahadi mashaka ipine kola shina kieha na ipine kola shina maidani kona wae moto wa gai ake kola wane wae tigerete ya gai ake kola wadiya ya nate ere ya ama ake kola wadiya ya nate ere ya Etwe kane akomo kene akai Terea etwe kane nama Eamea eama washiki akai Terea na naia Ate modone ya tigrete akai Oge vina mediere ehala yona ebakeu Nema oke amokera ya ni moshi akai Ipige kola shida kea Ipige kola shida maidori Ona motorele ina haku Ato misasai kumwelopa Mungu Niko wapi katika maisha ya wanadamu? Nimekutangazia kuhusu Ayubu, nimekutangazia kuhusu Sulaimani. Na hata mitume na manabii wengi na ambao walikuwa katika neno la Mungu wamenukuliwa pale. Wengi waliweza kutembea katika hali na ambayo ya kumwogopa Mungu. Lakini sasa tuko katika kizazi kingine. Kizazi na ambayo haijui kumwogopa Mungu ni kusema kitu gani? Kizazi na ambayo haijui hali ya kumwogopa Mungu, haijui hekima yake Mungu. Tuko katika kizazi na ambayo inaamini ya kwamba hekima ni mvi, hekima ni uzee. Tuko katika kizazi hiyo ambayo inafundishwa mafundisho na kuambiwa ya kwamba ukiwa wewe ni mzee sana, ukizeeka wengine ambao wanahesabiwa uko na hekima. Lakini tunaambiwa ya kwamba hekima haitokani na mtu na ambaye ako na miaka nyingi. Hekima haitokani na mtu ako na masomo mengi. Hekima haitokani na mtu na ambaye ako na mali nyingi. Mali nyingi sio dhihirisho ya kwamba mtu ako na hekima yake Mungu. Wacha nikuambie kitu moja, kama kuna kitu ambayo inadhihirisha wewe mwanadamu uko na hekima ni wewe ni kutembea katika njia na ambazo ni za kumwogopa Mungu. Wakati wanadamu wanakutazama wanaona ya kwamba ona moto unaopigana kwa gani yale moto unaoniambia na mimi ile ya gani nema moto sio Nena atalanga na umotone ya wena uwe. Anaisa kutanga mtu mambaya kona hekima. Lakini sasa angalia kizazi. Angalia kizazi na mbao tuko nae. Kufahamu hali ya kumuhoba Mungu hakumo ndani yao. Wanadamu wamekuwa watu na mbao. Hawana hali ya kumuhoba Mungu. Wamekuwa watu na mbao. Wanaona ya kwamba kama Mungu hayuko. Watu wamekuwa wakuogopana, watu wanaogopa wengine, lakini kumwogopa Mungu hakumo ndani yao. Hali ya kumwogopa Mungu hakumo ndani yao. Hata wengine ni Wakristo na Wakristo wengi wako hata makanisani, lakini hali ya kumwogopa Mungu hakumo ndani yao. Kwenda kanisa zimeirisha tosha ya kwamba wewe unamwogopa Mungu. Kuhubiri sio dhihirisho ya kwamba unamwogopa Mungu. Kuingiza kanisani sio dhihirisho ya kwamba wewe unamwogopa Mungu. Maana Yesu Kristo anasema ya kwamba siku hiyo na ambayo ni siku ya hukumu, wengi watakuja wakisema, Bwana Bwana, hata mapepo tulikomea na mapepo itaweza kutii. Lakini Yesu ataambia, ondokeni siwajui. Kwa hivyo hata kukemea mapepo sio dhihirisho tosha ya kwamba unamwogopa Mungu. Dhihirisho tosha ya kuweza kumwogopa Mungu ni wakati wewe
utatoa katika njia na kweli ufahamu na uhaki. Yani unatembea katika njia na ambazo ni za kweli, njia za kumtukuza Mungu, njia na ambazo ni za kumheshimisha Mungu. Acha nikwambie kitu moja. Mtu ambaye anatambulika na kumwepa Mungu hajulikanangi na kanisa. Wewe mtu anajulikananga na tabia zake, anajulikananga na tabia zake. Mfuasi wa Ara ama Muhammad anajulikananga na tabia zake. Mfuasi wa Buddha anajulikananga na tabia zake. Basi na yeye mfuasi wake Yesu, mfuasi wa uhaki, mfuasi na ambaye anamwepa Mungu anajulikananga na tabia zake, si kanisa. Ani batu ba uga ka na cha tigara ta ka ka ko ho no ku ka tu tri ho no. Tabia zako ndizo zinadhihirisha. Matendo yale na ambayo unapotray, yale na ambayo unaonyeshana, haya ndio yanadhihirisha kama wewe unamwepa Mungu kama mzee, kama wewe unamwepa Mungu mama, kama wewe unamwepa Mungu kijana. Matendo yako, tabia zako, tabia zako. Lakini sasa tazama kizazi na mautuko. Angalia hali ya kumwogopa Mungu kaa kumo ndani yake. Angalia hii kizazi na ambayo tuko. Angalia kijiji na ambayo tuko. Angalia nchi yetu. Angalia watu wetu. Angalia tabia na ambazo zinaenezwa katika mataifa. Je, hali ya kumwogopa Mungu unaiona katika mataifa mengi? Hali ya kuoa, kuwa imekuwa ni kawaida. Watu wamekuwa katika safi. Mtu anakosa kazi anauliza sasa unataka kufanya kazi gani? Kazi yenye watu wanakimbilia ni kazi ya kuoa. Kuwa imekuwa ni kawaida. Watu wanauana kuoana, hawana shughuli. Kuna mtu amekaa tu mahali anajua kazi yake ni kuoa. Ukipata kuolewa mtu unamkomboa anaenda naua. Mtu unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya kuua. Aya manasasi. Kazi yangu ni ya kuua. Hali ya kumwogopa Mungu kumekosekana. Hali ya kuovya mimba. Kuovya mimba imekuwa ni kawaida. Mwanamke kwenda na kulala na wanaume hata hana shughuli, yeye aende bora. Bora anajua kuna hali ya kuovya mimba, atovya mimba venye anataka. Kile ambacho anawapa ni mchungaji asijue. Wamama wa kanisa wasijue. Wazee wa kanisa wasijue. Ya kuambia kwamba mtu anakuwa mwizi lakini anaogopa watu wasijue yeye ni mwizi. Aisee, kama kuna Mungu aliyeko mbinguni. Mtu anaua akiogopa asijulikane na wanadamu ya kwamba yeye ni muuaji. Anaogopa ya kwamba kuna Mungu aliyeko mbinguni ambaye anafaa kumwogopa. Sasa wewe unaogopa wanadamu. Wewe unaogopa wachungaji. Wewe unaogopa wazee wa kanisa. Unakosa kumwogopa Mungu yule na ambaye ako na uwezo wa kukuangamiza na kukutupa jehanamu. Msikie tu. Mwanamke ataweza kufikishwa katika nchi ya Kenya. Wakati alifikishwa alipoenda kuangalia mwili wake akapatikana ya kwamba hana sehemu zingine katika mwili wake. Ameweza kutolewa kama ni roho ametolewa, macho hana. Yeye anapata ya kwamba mtu kweli amekufa lakini kuna viungo vya mwili hana. Hivyo viumba vya mwili vimeenda wapi? Leo ninakuambia kwamba kisazi na ambayo tuko ni kisazi na ambayo inawaza tu maovu. Kisazi na ambayo inafikiria maovu. Kama ni tamaa ya pesa, inafikiria tu jinsi na ambavyo inaweza pata pesa. Haina shughuli na maisha ya watu wengine. Watu hawamwogopi Mungu. Ndio naona ya kwamba mwanadamu anafanya kile ambacho anaweza fanya bora yeye.
Maana ufahamu inatokana na kuachana na maovu.
na hiyo maneno mawili inapelekananga pampa tu pampa. Ufahamu na hekima. Sulaimani aliomba ufahamu, Mungu akamwongeza hekima. Zinapelekananga hapa kwa hapa, haziachanangi. Ukipata ufahamu unapata hekima, ukipata hekima unapata ufahamu. Kwa hivyo uchumba ni kumwogopa Mungu na kuachana na uovu. Kumwogopa Mungu na kuachana na uovu. Kama hauogopi Mungu hauwezi achana na uovu. Narudia tena, kama hauogopi Mungu haujaachana na uovu, na kama haujaachana na uovu haumuogopi Mungu. Kama haujaachana na uovu wewe haumuogopi Mungu. Akwambia kuwa na ufahamu. Ukiwa na ufahamu, understanding, wewe utaweza kuelewa, utaweza kuchua tena ambayo inafaa kupita, utaweza kuchua tena ambayo inakupasa wewe kupita. Kwa maana si mambo yote utaweza kuyafanya, si mambo yote utakuwa kuyafuata. Kuna mambo utajitenga nayo, kuna mambo utaweza kujitenganisha nayo, kuna mambo ya kufuata, kuna mambo ya kufurahia, kuna mambo ya kusherehekea, lakini kuna mambo ya kujitenga nayo. Hata kuna vikundi vya kujitenga navyo, vitu vikundi kama havimpendezi Mungu, vikundi kama havikuelekezi kwake Mungu, vikundi vinakuonyesha tu jinsi ambavyo utafanya uovu. Hivyo vikundi ni vya kasi gani? Naongea kuhusu urafiki. Wewe unakaa na rafiki, lakini urafiki hakuna faida. Faida ile iko nani ya kukwambia twende tukatane mboka, twende tukakuja pombe, twende katika urefu, twende twende twende. Yaani hakuna jambo lingine mnasaidiana. Basi hiyo urafiki inakuelekeza wapi? Maana alikuwa maana ya kwamba yeye tole mimi tole sera na hiyo akija hapa afaitone matorara takuwa daisera ya moda fulani takuwa ukuna mwe sera nore takuwa ukuna mwe sera nore takuwa ukuna mwe sera nore na tole na mame nara kuna isera leo kwa kibia oe kare kamepe kuna isera leje tuma oe kare kuo isera kare wakuna rata utana rata mkega. Kwa hivyo kuna rafiki na ambao sio rafiki mzuri. Akwambia wezi shinda na mtu, unashinda na mtu kuishi, unaishi na mtu huyo mtu. Hakuna wakati atakwambia tuende kanisa, hakuna wakati wa mtu atakwambia tuokoke, hakuna wakati wa mtu atakwambia kuhusu Mungu. Kazi yake anakwambia tu kuhusu urefu. Huyo sio rafiki mzuri. Huyo sio rafiki. Rafiki mzuri ni yule anakuonya, anakuambia kunayo mambo ambayo inakuja na ambayo ni hatari, usifuate hii njia, usiende katika mambo haya, usitembee katika njia hii. Urafiki wa kweli ni urafiki na ambao ulikuwa na Jonathani na Daudi. Ati Jonathani akijua kwamba Daudi ametoka kuangamizwa na babake Jonathani, alikuwa anaenda kwa Daudi na kumwambia kwamba hepa hepa, maana kunaye mtu anataka kukuangamiza. Sasa na wewe unakuwa na rafiki, rafiki ambaye hawezi kukuambia wakati kuna ubaya. Hiyo ndio ninakwambia kuhusu hata makanisa na ambayo tuko nayo siku hizi tunaishi. Makanisa ni mengi na ambayo yamefunguliwa, na wachungaji ni wengi na ambao wamekuja wengi na ambao hawaoni watu kuambia adhabu na mambo zao, hawaesi kuambia watu mambo na ambayo wana
tu, wao hawana shughuli, wao wamenyamaza tu. Wamekaa kama wale manabii ambao wananenewa katika kitabu cha Isaya. Anasema ya kwamba nao manabii wa Israeli wanakaa tu kama mbwa na mbwa, hawaboki. Wanaona ubaya upo lakini hawaboki. Sasa kuna haja gani ukae na mbwa na mbaye? Mwezi ameingia lakini yule mbwa anaenda kucheza na mwezi. Kazi yake ni kukula nyama. Wewe ukitoka katika tao unaokota mifupa, ukawa yako tena vifu, ukawa yako mayada kwa kama uko na umetoe, unapelekea ule mbwa. Baada ya kupelekea ule mbwa, mwezi anakuta usiku. Mbwa akiona mwezi, badala ya boto, anaanza kurukaruka na ule mwezi, anaanza kucheza na ule mwezi, anatingiza kamkia. Sasa ule mbwa ni wa kasi gani? Unapora mali yako. Ukiamka asubuhi, kuku zimeenda, kondoo zimeenda, ng'ombe imeenda. Sasa hiyo mbwa ni wa kasi gani? Mbwa na ambaye abweki, hakuna haja ya kukaa na hiyo mbwa. Mbwa inabweka tu wakati inapenda kwenda choo. Ni wa kasi gani? Kuondoa na yandaa ni kujitenga na jitenga na hiyo mbwa. Utaboeka hata wewe kuletea chakula. Sasa kwamba wana na pia Waisraeli waliweza kufananishwa na hao mbwa, mbwa ambao wabotu wakiona ubaya unakuta. Sasa wachungaji ambao tuko nao katika kisasa hili ambao tuko kwenda waru mama hao wakwenda na waru. Kuna ubaya, kuna shida, kuna alamu za bwana zake, lakini unapata kwamba siku nzuri, lakini kazi yao ni pesa. Utabarikiwa, utanawiri, utaenda ng'ambo, utaishi vizuri. Nimeona, nimeonyeshwa, mama, nimeona baba, nimeona watoto wako, wataenda babao, watoto wako, wataka. Kila tuwapani ni kutabiriwa. Na wewe haichoki. Wewe tu ni mifupa na mpanga, ni pesa. Wewe kazi ni kutoa, kupanda mbegu. Kazi ni kupanda mbegu, kupanda mbegu. Kuna haja nani? Kuna katika mahali na ambapo ghadhabu za Mungu zinakuja, lakini mtu hakuoni. Kuna moto waja, mtu hakuombei. Mtu anaona kuna moto waka, lakini anakuambia ninalo kinawili. Bado anakuambia jinsi na ambavyo utajipenga na ile moto. Sasa kwa jirani unibariki na hii gari, na uniambie pale mbele kuna mto, na hiyo mto nikienda pale nitatumbukia pale. Kuna ajabu. Bwana, hivyo ndivyo hao wachungaji wanawafanyia. Kuna moto na ambao uko mbele, jehanamu ipo. Jehanamu ipo, lakini mtu anakuambia tu kuhusu gari, mtu anakuambia tu kuhusu maisha mema, lakini akuambia kwamba mama, ukitembea katika dhambi zako kuna jehanamu. Mzee, ukitembea katika maovu kuna jehanamu. Kwa nini akuambia kuna jehanamu na kuna moto? Kama mtu anakupenda, huwa anajaribu jinsi na ambavyo anaweza kukuokoa. Rafiki mzuri, nimekwambia kwamba yule na ambaye anaweza kukuokoa, lakini adui wako ni yule na ambaye hakuambii kukiwa na ubaya. Huyo ni adui, huyo ni adui. Adui anaonanga tu mambo mazuri, anakutabiria mambo mazuri, lakini kile ambacho anakupitia kwa chungu chake anakupigianga tu maovu. Hata mchawi huwa anaroga watu wakicheka. Kazile movie tulikuwa tunaonanga, tuko tunaona wachawi wakilia, tuko unaona wachawi wakicheka, wanacheka tu. Sasa hiyo anaroga mtu anakufa, bado mchawi anacheka. Hivyo ndivyo manabii wa Mungu wapo. Yesu akasema ya kwamba mtawatambua kwa matendo, mtawatambua kwa matunda yao. Kila saa
ni kutabiri tu mema, kutabiri mema, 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 mema. Hawa wanatabiri mema, hawaonyeshi dhambi zako. Hawaoni maovu yako, hawaoni dhambi. Hawaoni dhambi. Mtu anaona mashamba makubwa, mtu anaona manyumba makubwa, mtu anaona mali, anakuonea mambo makubwa, lakini haonyeshi dhambi zako. Kwani huyo Mungu ni mwani? Kwani anatumikia Mungu mwani? Mungu ni ambaye haoni dhambi zako. Ilihali yeye mwenyewe Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia uovu. Mimi ya Mungu ninajua anachukia uovu. Mimi ya Mungu ninajua anachukia dhambi. Wakati shetani alijaribu kuingiza dhambi katika ufalme wake, pia Mungu alijitenga na yeye akamshusha chini. Mungu anachukia uovu. Kwa hivyo hata wewe kama mchungaji mahali pale ambapo niko, najua kuna wachungaji na ambao wako, ikiwa Mungu anachukia uovu, basi nawe unafaa kuwa kuchukia uovu. Lakini hakuna jinsi ambavyo Mungu anachukia uovu. Mungu anasema ya kwamba enda ukanenea wale waaminifu, ukaweza kuambia kwamba baada ya siku 40 nitaenda kuangamiza. Wewe ukafika Nineve, unaenda kuambia ninawatabiria utaona magari, ninawatabiria utaishi maisha mazuri. Huyo ni sauli ya nabii wa Mungu. Yawezekani Mungu anaona ghadhabu zake zikishuka, lakini wewe unaenda kutabiri mambo mema. Maana Mungu anasema ya kwamba hata hiyo siku ya kurudi kwake, wakati watu watakuwa wanasema ya kwamba kuna amani, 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 Gavriel Benifu naye tarumbeta itaweza kupulizwa, Mikaeli naye ataweza kupuliza tarumbeta, kisha Yesu Kristo na najeshi wake, malaika wake wataweza kutokea mawinguni. Wakati watu watakuwa wanafurahia tu, wakati watu watakuwa wanasherehekea tu. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba siku hiyo nayo itaweza kuwa kama siku za Nuhu, wakati watu walikuwa wanakula na kukunywa, kuoa na kuolewa, mpaka wakati ule ambapo gharika ikaweza kukuja. Basi anasema nayo kukuja kwake Yesu Kristo itakuwa ni kama siku hiyo ya siku ya Nuhu. Tazama, watu watakuwa katika shughuli zao, watu watakuwa wanafurahia tu, watu watakuwa wanasherehekea tu, watu watakuwa tu wanaelekea bado kwenye virabu ya akoni, watu watakuwa wanaenda bado kwenye virabu hata mchana na usiku. Lakini Gavriel Benifu, watu watapatwa. Sasa mtu wa Mungu watakuwa wapi? Wengine watapatikana hapo kwa huduma hii, tunyumba kwa huduma, wameenda kule kutabiriwa. Pasta, nimekuja. Nabii, nimekuja. Nimekuja unitabirie nini ambayo inakula familia yangu? Nabii, nimekuja nini ambayo inasumbua maisha yangu? Ha? Sasa ukienda kule kuona nabii, hakuna kitu kingine. Ukienda kule unapata ya kwamba unaambiwa wewe baba yako, baba yako alichukua nguo zako akazipeleka kwa wachawi. Wewe mama yako sijui alikuendea. Wewe anko yako, anko yako, anti yako, anti yako alifanya nini? Ukitoka pale unatoka umechukia watu wa familia yako. Kujitenga na uovu inafahamu. Kumwogopa Mungu, hiyo ndio hekima. Kumwogopa Mungu unahesabiwa kama hekima. Ukimwogopa Mungu hawezi shika maji ya wenyewe. Ukiogopa Mungu hawezi kuua. Ukiogopa Mungu hawezi kufanyia jirani yako mabaya. Ukiogopa Mungu hawezi kufanya mambo na ambayo ni machukizo mbele zake Mungu. Hiyo ndio tunaita kumwogopa Mungu. Kwa nuko tuwaita mwepuko la akai. Angalia, wana wa Israeli waliwekewa sheria, na hiyo sheria ikawa ni mwangaza wa kuwaonyesha njia, lakini
wengine walikuwa wanaziabudu. Sasa unapata ya kwamba walikosa ufahamu wa kile na ambacho Mungu alitaka wakaweza kufanya. Hiyo sheria hazijiondoka. Torati haikuvunjwa. Yesu alipokuja hakuvunja Torati. Sheria zote Mungu bado zipo. Hizi sheria hayuko hapa ikaweza kutufunga. Sheria hizi tuko nazo zikae kama nuru, zikae kama nuru kwetu, sisi tukaweze kukaa vile na ambavyo tunaweza kumpendeza Mungu, vile na ambavyo tunaweza kumheshimisha Mungu. Ndio maana tuko na hizo sheria, ndio maana tuko na hiyo Torati. Lakini sasa katika sheria hizi zote ambazo tulipewa, kitu moja tu Mungu ndiye ambaye alikuwa anapenda kwetu. Alikuwa anataka tuwe na hali ya kumwogopa Mungu. Hata wakati Yesu alikuja na kusema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, kwa nguvu zako zote, alikuwa akisema sheria ya pili, mpende jirani yako kama jinsi ambavyo anapenda. Haya yote yalikuwa yanawekwa katika chini ya kuwa mwogope Mungu. Kwa maana ukimwogopa Mungu hawezi fanyia jirani yako mabaya. Ukimwogopa Mungu utampenda. Ukimwogopa Mungu hawezi tembea katika njia za uovu. Ukimwogopa Mungu hawezi fanya kazi za ukahaba. Ukimwogopa Mungu hawezi fanya kazi ya wizi. Ukimwogopa Mungu hawezi kuendelea maovu. Hawezi. Hawezi kaa bila kusamehe mtu mwingine. Unaweza kubeba mtu katika moyo wako na unasema unamwogopa Mungu. Wakati wa kuwete moto kwenye yako, bihane na moto, nane uwa anawepigere kwa ikai. Wakati wa kuwete moto, kuwete moto, kimea kinya weta ni daine, wananewa wakana besha nyike hale uwa mwagi, wanuta mwagi mwike hale uwa, naishi ya nina wakare mwaya, waramu mwana, waramu mwendine, peda wada na ke, nwara yeko mwa hera, kukosi ya kene siya wakire dropi yako, sikiria bepe, leuta mwa hera, utuwa mwaku wete, sire soro ya mwashifu, mwape ni hali ne bebe, ni hali kenye mwada kire bebe, leutora mwaku wete, naka ni na kiumia, wena besha nike, wadiku wana mwujia, wadiku wana dukata ya gai. Ha? Na unasama na mwaka mtu. Ha? Na mwaka mungu lakini, umetuwekia tu miungu tuikine. Wacheni kuwa wapa wachungaji.
chako hapa mchungaji maana wachungaji hakuna mahali na ambapo wanawaelekeza. Asema ya kwamba kuna yule na ambaye anaweza kuangamiza mwili na kutupa jehanamu. Sasa sisi ukituogopa, sisi hatuna bingo yetu tunawapeleka. Sisi hatuna uwezo wa kukuelekeza jehanamu. Lakini kuna yule Mungu na ambaye anakuona ukifanya mambo katika siri, anakuona hata majuri waaminie watumie na mina yeye na anaramu na yeye ukodo dine. Mungu anajua, Mungu anajua wale wote watu maine kainioyo kainioyo matumie na akorodo yeye tuile tutuhuwe na ile kore ama tuile tutuogese mete zimwa ina na maleto maaduri kainioyo matumie na ale ukura amenete matumie na ale ukura ne akemenya na kuna gaiwana yeye atejeni ya seme tojo wana ambitima. Kainioyo agulike makamuna na umuru maya meka wadu maine makibori yukarea yeye na mbaya wana kanyo katika giza yakiweza kufichuliwa siku ya leo ustuka unayama ustuka. Kwa hizi manyumba na ambazo na zimeandikwa roti guest house, hizo manyumba zikaweza kufunguka leo, utapata hata wachungaji wako kule mchana wamelala na wanawake kule mchana nastuka kai okarwe ha amaduri ya maketi akawata na mtumia wewe tupe atiyata mtumia mtigira nyoka ke haria mogo godie mogoda mtumia ka haria mogoda hewe roge dia mamonde atame kana dumaino nama kaudo nama kaudoka yale yote yanafanya katika giza. Kuna siku yaja na mambo hayo yote yataweza kufichuliwa. Kwa maana ninakuagiza muogope Mungu, ogope Mungu, maana ukiogopa Mungu hawezi fanya mambo katika siri, hawezi fanya mambo ukifikiria oh nani ananiona, oh Elda ananiona, oh fanya mambo ukimwogopa Mungu. Fanya mambo ukimwogopa Mungu. Katika kitabu cha Mithali, katika kitabu cha Mithali, Mithali 8:13 neno la Mungu linasema namna hii: the fear of the Lord is to hate evil. Proverbs 8:13 the fear of the Lord is to hate evil. Hata watia hakai na kume na oru. Anasema the fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance, and the evil way, and the forward man do I hate. Bwana anasema ya kwamba kumuogopa Mungu ni kuchukia uovu. Kumuogopa Mungu ni kuchukia uovu. You hate evil. Kila Mungu anachukia na wewe unachukia. Kila Mungu anapenda na wewe unapenda. Lakini sasa mtu wa Mungu, ikiwa wewe unapenda kila Mungu anachukia, wewe ni mwasi. Wewe unafanyika kuwa mwasi. Ikiwa unapenda uovu na Mungu anachukia uovu, wewe ni mwasi wake Mungu. Chukia Mungu alikuwa na watu wote wenye kongoni, walikuwa wanatanishwa na watu wenye fungo ngumu. Na sasa na wazazi wetu na wao walikuwa wanasema watu wenye pembe, walikuwa wanasema huyo mtu amenea pembe, kwa maana hafanyi kile na ambavyo anahitajika kufanya. Aga kwa hivyo nile kwa hivyo kwa hivyo la ona kene tuyo kia tanyama kwa hivyo
unapochukia uovu unapenda uovu. Kwa hiyo chukia dhambi na unapenda dhambi. Kile ambacho unaambiwa chukia, wewe na wewe badala ya chukia ni kuipenda unaipenda. Kile Mungu anasema ni machukizo, wewe unaita kitu mzuri. Sijui kama unayepatana na watu wa namna hiyo. Watu na ambao kibanda kinaandikwa ama kibao kinaandikwa usikojoe hapa, unapata hapo ndipo unapenda kukojoa. Mahali inaandikwa usimwone takataka hapa, unapata hapo. Hapo kumeandikwa usimwone takataka, hapo ndipo amebeba takataka zake ameenda kumwona hapo. Hawa wanaitwa waasi. Wewe ni mtu wa kuasi. A disobedient person. Mtu na ambaye hajui kutini nini. Sasa huyo ndio mtu na ambaye anataka kuingia katika falme yake Mungu. Atakapotoka katika dunia hii. Huyo ndio mtu na ambaye anataka kuingia katika falme yake Mungu. Ha? Mtu na ambaye anaambia kwamba usifanye hii, anafanya hii. Usiabudu miungu ingine, anaabudu. Usifanye namna hii, na yeye anafanya. Huyo anafanyika mwasi. Kifanyika mwasi, sasa mtu wa Mungu utaingia mbinguni. Mungu hayuko tayari kukaa na waasi. Mungu hayuko tayari kutembea na waasi. Mungu hayuko tayari kubariki mtu na ambaye hawezi kumtii. Tena Mungu ninasema ya kwamba ikiwa mtatii na mtaweza kumtii Mungu, bali basi nani mtaweza kula mema ya dunia hii. If you are willing and obedient, you shall eat the good of this land. Kwa hivyo Mungu ako tayari kubariki watu ambao wanatii. Lakini ukiwa wewe ni mwasi, Mungu hayuko tayari kukubariki, bali kuna kitu ambacho inaitwa laana. Anasema ya kwamba siku ya leo nimekuwekea baraka na nimekuwekea laana. Chagua njia yako. Naona mbona ya kwamba kuna njia ionekane ni nzuri machoni mwa wanadamu, lakini mwisho wake ni mauti tu. Njia ya kutotii Mungu, njia ya kumwasi Mungu inaonekananga mzuri sana machoni mwa mwanadamu, lakini mwisho wake, mwisho wa hiyo njia ni kifo. Mwisho wa njia hiyo ni kifo. Wakati unakosa kumtii Mungu, wakati unatembea katika hali ambayo haumtii Mungu, jua ya kwamba hako ni kanjia ambako unapotia, na hiyo njia ni ya laana. Njia hiyo inakuelekeza katika kifo. Unapata ya kwamba kifo inaandamana na watu wengi katika nyakati na ambazo tunaishi. Watu wanakufa vifo na ambavyo ni premashwari. Watu wanakufa vifo na ambavyo ni vifo vya aibu. Vifo vya aibu. Watu wanaangamia vifo vya aibu kwa sababu walikataa kumtii Mungu, kwa sababu walikataa kutembea katika hali ya kumwabudu Mungu. Watu waliokufa kwa mitaro wamekufa baada ya kukunywa pombe haramu. Watu wanakufa kwa sababu ya dhambi za kusini. Watu wanakufa kwa sababu ya dhambi ya kutotii Mungu. Ndio katika kitabu cha namba sinaweza kuona. Weza kuona laana na ambazo Mungu aliweza kuziweka mbele zake wana wa Israeli. Laana zilikuwa nyingi sana. Unapata kwamba Mungu alikuwa ameweka laana nyingi kushinda hata baraka. Anamwambia kwamba mkitii, mkiendelea, mkifanya mambo haya, basi na nyinyi mtabarikiwa tena, mtakuwa na maisha mema. Hata mataifa mtapewa, wafalme mtapewa, mtakaa maisha mema, mtakula mema. Lakini unarudi unaona ya kwamba msipotii, msipofanya mambo haya, msipoenda namna hii, msipomtii, msipomwabudu, mwende kuabudu miungu ingine, basi na nyinyi mtakufa, mtafanya hivi, mtapata na magonjwa,
apata kwamba laana hata zilikuwa nyingi kushinda baraka, kwa sababu Mungu anataka tumuogope. Kayarena tumwetigere yarena tumwena tuegesi na mukenya adokoradimone wetigane bantai koradimone ulea wikana na mibyere ulea elea kumawasu vya gai kubarikia na yomu. Namalizia nikisema ya kwamba kubarikiwa ni mama yule na ambaye anamwogopa Mungu. Kubarikiwa ni mzee na ambaye anamwogopa Mungu. Kubarikiwa ni kijana na ambaye anamwogopa Mungu. Kubarikiwa ni mtoto na ambaye anamwogopa Mungu. Katika kizazi hii ambayo tuko, hatuongei katika vizazi vya kale, sana tunaongea kuhusu kizazi hii ambayo tuko, ya kwamba kubarikiwa ni wana ambao wanamheshimisha Mungu na wanakaa katika njia na ambazo zinampendeza Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ikiwa unataka kubarikiwa, ikiwa unataka kuishi maisha makubwa na maisha mengi, ogopa Mungu na wewe utaona ya kwamba fursa za kubariki hata na ufalme wake katika jina la Yesu. Uko hapo umesikia neno, neno la Mungu linasema ya kwamba basi na wewe ukiweza kumwamini Yesu, ukiweza kumkiri, utaweza kuokolewa. Kiri Yesu Kristo leo kama yeye ni Bwana, kiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe utaweza kuokolewa. Kile ambacho ninakwambia ni kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho, na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Nyakati tunaishi ni nyakati za maovu, ni nyakati za hatari. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Tubuni dhambi zenu, achaneni na maovu, wachaneni na dhambi, jitenganisheni na kila anasa za dunia hii, na mkaweze kumwogopa Yesu, mkaweze kumwogopa Mungu anayeweza kuangamiza mwili na kuelekeza jehanamu. Anaweza kuangamiza nafsi na kuelekeza jehanamu. Basi ogopeni Mungu, wachaneni na njia zote ambazo ni njia za upotofu, njia za dhambi, njia za uovu, jitenganisheni nazo, nani mtaweza kuokolewa. Katika jina la Yesu mtaweza kuokolewa. Kwa hivyo tubuni na mtubu tena, maana Yesu Kristo amekaribia kurudi. Tutenganisheni na dhambi na maovu, Yesu Kristo amekaribia kurudi katika jina la Yesu. Baba Mungu uliyeko mbinguni, ninakutukuza na kuheshimu jina lako na kusema ni asante mfalme mwaminifu. Wewe ni mtakatifu, hakuna wa kufananishwa na wewe, hata wa kulinganishwa na wewe. Mungu Baba uishie milele, katika jina la Yesu nataka kufunga kila mnyororo wa pembe katika mji huu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho mbaya ambayo inafunga watu wa Mungu katika kijiji hii, katika jina la Yesu natangaza damu ya Yesu iliyo na uwezo, iliyo na nguvu, iliyo na mamlaka, ikaweze kufungua vijana, ikaweze kufungua wazee na wamama, hata wasichana, katika jina la Yesu. Wacha watu wa Mungu wakaweza kuwako huru katika jina la Yesu. Huo wote ambao ni mchafu ambao unasumbua watu wa Mungu katika mji huu, naikemea katika jina la Yesu. Roho ya vifo, naikemea katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na utukufu, wacha watu wako wakafunguliwe, wakabadilishiwe maisha katika jina la Yesu. Na wale Baba wamenisikiza, bariki kazi ya mikono yao, ikiwa kazi hiyo na inakupendeza, wainue na uwatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Bariki wazee na wamama, bariki vijana hata watoto katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu wa mbinguni, ninakutukuza hapa na kuheshimu, kwa maana wewe ni mwenza na yote. Pokea sifa, pokea heshima hapa na utukufu katika jina la Yesu. Tumeomba hapa na kushukuru. Amina, amina, amina. Mungu wa amani akaweze kuwabariki, akaweze kuwatendea mema, akaweze kuwainua na akaweze kuwajalia hata mambo makuu katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu kila saa, hata na kila dakika. God bless you, God bless you, God bless you, katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Nataka niweze kukaribisha mtumishi wa Mungu. Mama, niliwaambia kwamba sisi hatuko kuja sarakasi. Hatuko kuja namba mingi. Bali tulikuja kueneza injili ya Yesu. Tulikuja kuleta neno. Na kwa hivyo hiyo neno yana ambayo nataka itaendelee katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni sana katika jina la Yesu, hata tunapoendelea. In Jesus' name, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.